Eyo vipi, kwa majina naitwa Russell Khan na leo hii natafuta mrembo. Na yule mrembo ambaye namtafuta ni mrembo wa aina hii. Kwanza kabisa lazima uwe sura, lazima uwe mweza. Alafu pia ya pili lazima pia ujue mambo na upishi. Na vile pia lazima kuwe mtu mwenye anajua nini kuchangamsha mtu yani. Lazima uwe mcheshi. Juu mimi napenda sana mambo na michezo hivi, jokes. You have to be a joker. Not in terms of kuchezea mtu feelings, but just a joker. So lazima tu uwe tu mtu mwenye ameweza kabisa. Natumai kwamba siku ya leo nitapata mchumba wangu. Naitwa Faith. Faith Wamboi, nimetoka Roysambu. Nimekuja hapa kutafuta boy. Obviously lazima akuwe mcute. Boy mtalkative juu mimi napenda kuongea sana. Na boy tu anaweza good listener, ukuwe tu good listener. Nikikupea udaku unanisikiza poa. Yeah, and I hope nitampata leo. Hi, naitwa Vanessa, kutoka Kikuyu. Nimekuja leo perfect match kutafuta mwanaume. Mwanaume mwenye obvious, kuwa cute. Yadi kutembene kwa barabara bila aibu. Yanaweza nipatia baby girl treatment. Na I hope tampata leo kwa perfect match. Hi, naitwa Alice, nimetoka Buru. Nimekuja kutafuta boy dramatic as I am. Boy like atanipia listening here, like boy mwenye atanitreat as I want. When I say baby I want, it's fine baby, you can have it. I hope nitampata leo. Naitwa Becky. Nimekuja hapa kutafuta msee, lakini nataka mtu at least ako older than me, ako na pesa, at least ana drive kitu. I just hope nitampata, because that's really what I want. Siwezi nikateseka teseke wote. Yeah, so nataka at least, okay, si sana sana mbaba, lakini ukuwe tu financially stable, that is, yeah. Poa sana. Uko poa, eh? Eh. Unaitwaje? Naitwa Faith, ama Fei. Faith ama Fei. Unatoka upande gani? Roysambu. Roysambu, that's which part of Kenya? Iko karibu na Kasarani hapo. Iko tu Nairobi. Okay, I think I know Kasarani. Na nipo sure Kasarani, ukisema kwamba unatoka Kasarani na kujua, kwa sababu baadhi ya wasichana warembo wanatoka huko. Asante. So, actually kwa muonekano wako, ninaokia kwamba unatoka Kasarani. Asante. Wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Russell Khan. La? Russell. We. So, umetoka wapi? Umetoka Embakasi. Embakasi. Nice to meet you. Embakasi Tasia. Okay. Yeah. Thank you. Nice to meet you. Thank you. So, I thought you wouldn't come. No, I had to. Okay. Yeah. So actually me I'm interested in a girl. That is a girl that is joke. Do we say jokeful? Is that a correct term? Talkative. Yeah, somebody talkative. Unapenda udaku? Sana. Hebu nipe moja. Sasa nakupea gani sasa? Nipe moja tuanze naye. Before tuanze udaku, sasa si uendelee kenye unataka. Umesema unataka dem, anaongea sana, like talkative, si ndio? Sasa endelea kutoka hapo. Before you continue, karibu chakula. Asante. Inapendeza kweli. Inapendeza, very delicious. Thank you. Yeah. So mimi napenda dem ambaye anaongea sana. Ya msichana ambaye anaongea sana. Sana wakirehe. Okay. Nice. Nini ingine? Sio kirehe in terms of like... As in mtu... Okay.
mimi nikisema unapenda mtu toka TV, I mean like mtu mnaweza vibe, si ndio? Yeah, someone we can vibe. Mm-hmm. Yeah, and someone who knows how to cook. Do you know how to cook, by the way? Yep, I know how to cook. Food tu ya kawaida. Ya kawaida? Yeah. So, do you think unaweza kanipikia? Utalingana unataka kupikiwa nini? Kama unajua tu kupika vyakula tu vya kawaida. Mm-hmm. Na mimi mwenyewe, mimi napenda vyakula ambavyo kidogo sio rahisi kupika. Kama vile mimi napenda chapati. Unajua kupika chapati? Chapati tunajua kupika. Ile inakuanga na the one that has some layers. Shelewa. Mm-hmm. Ile inakuwa na layers. Mm-hmm. Unajua? Unajua kupika? Ndio. What else do I know to cook? Mm. Kila kitu isipokuwa pilau. Hiyo tu ndio ilinilemea. Nakulemeaje? You are a girl, you should be knowing all those things. Yes, I'm a girl, I should be knowing, but kitu kikulemea hakuna kuforce. Kwa hivyo sasa tuseme kwamba tuwe kwetu kwa nyumba, mm-hmm. menu yetu itarid haje. Menu? Yeah. Unajua kutalingana na budget yako, mm. na kenye unataka, kenye mi nataka. Unaona? Mm. Sasa, uwezi kuwa na budget ya mia, alafu unaniambia ni kupikia sijui pilau na stew ya nyama, sijui nini. So kutalingana. But budget samia siti mambo ya pilau. Unajua kitu kama ujui kupika, ujui kupika. Sindiyo? Hata nileta budget ya pesa nyingi. Lakini siku na YouTube, tuna Google venye wanapika huko. Tunapika. Alafu nipike vitu kama vya kichina. Yeah. Sasa tutafanya nini kasi jui kupika? Sika si ujui kupika. Nimekuambia najua kupika. Hmm? Kuna venye, yani, okay, nitakwambia je. Like me si genius nijue kupika everything. Unaona? So zenye najua kupika, najua kupika. Zenye sijui. Hivyo. Kwa hivyo ina maana kwamba mimi nikihitaji chakula fulani, mimi mwenyewe nitajipikia. Kama sijui kupika, hiyo utajipikia, but kama najua kupika, napika. How will it sound? Ukiwa umeketi mimi nakupikia. Romantic? Romantic? Yep. What if I don't want? Sasa si tutakula kenye najua kupika ama tunaweza oda. Utaoda. Wapishi wako ndani ya nyumba alafu mimi nioda chakula. Sasa that's insane. Sasa kasi juu ni kupika nifanye. You need to learn how to. What if I don't want to learn? It's not a must. It's a must. No, it's not. Actually, okay. It's not. Okay, kuna vitu vingine ambavyo lazima tu ukajue. Mm-hmm. Kuna vitu vingine lazima tu wewe kama binadamu lazima tu ukajue. Mm-hmm. Yeah, kuna vitu vingine lazima tuwe tu tunajua. Tu tunafanya kila siku. Kama vile kupika pilau lazima ujue kupika pilau. Mm-hmm. Vile lazima ujue kupika ugali. Unajua kupika ugali? Yeah. Okay, unajua? Yeah, najua kupika ugali. Lazima ujue kupika chapati. Chapo najua kupika. Lazima ujue kupika mboga. Actually mimi napenda mboga moja tu. Mm. Napenda mboga moja. Gani hiyo? Mrenda. Yeah, that's the one I like. Mimi napenda mrenda peke yake. Kwa mboga zote mrenda ndio napenda. Unajua? Alafu pia vile vile wewe msichana, lazima ujue mambo na usafi wa nyumba. Mhm. Shanielewa. Uh-huh. Usafi wa nyumba lazima ufanywe. Yeah, lazima tu nyumba yetu sparkle clean at all time. I believe that. Yes, that's good. Hiyo ni kawaida, lazima mtu akuwe msafi. Kuna wasichana ambao wanakuanga tu walembo, lakini ukifika upande wa usafi wa nyumba, very poor. Kutalingana. Nani wengi? Okay. Myself, uh-huh. Usafi wa nyumba huwa naboresha kabisa. Mimi najua usafi wa nyumba. Okay. Mm. Mm-hmm. What else do you want to know about me? unapenda Mungu? Mungu? Mm. Eh. Yeah. I'm a Christian. Umeokoka? Eh. Yeah. Naendanga di church. Mm. Mm. Kwenda church haimaanishi kwamba umeokoka. Sasa si umeniuliza kama nimeokoka. Mimi na Mungu wangu ni sisi tunajuana. Oh. Mm. Okay, hata mimi ananijua. Thank you. Mm. So, wewe unataka mtu aina gani? Hey. Nilikuwa nataka mtu. Mm. Mtu tunaweza ongea, tunaweza vibe. Mm-hmm. Talkative. Mm-hmm. Alafu mtu nikiongea ananisikiza. Mm-hmm. Like kuna wenye hawasikizangi mtu, unaona? Mm-hmm. Mm-hmm. And mtu drip yake ni kali. Mm-hmm. Anaua luku vibaya sana. Mm-hmm. Yeah, hivyo. And then mtu romantic. Mm-hmm. Sasa wewe tuanze hapo. Siko ubaya. Mm-hmm. Luku yako kwanza inabo. Mm-hmm. Suti, rugged.
na lofa. We! Mm-hmm. Walai mwenye likutoe ungu, hizo outfit, mm-hmm. aliuma inje leo. Paka okay, unajua one thing, watu ni tofauti, watu nikombe kitu kimoja, watu ni tofauti. Mm-hmm. Kile ambacho unapenda, mimi siwezi kupenda. Sikatai. Ngoja, subiri kwanza, nikuleze. Mm-hmm. Wewe unaweza kupenda kwamba mtu avae vizuri kwa muonekano wake, awe yani ile inakupendeza. Mm-hmm. Lakini mimi mwenyewe, mimi navaa kile ambacho nimepata. Ushanielewa? Na sivai kwa ajili ya kufurahisha mtu wala sivai kwa ajili ya kuonyesha mtu kitu. Sijui kama unaelewa. Nimekuelewa. Sivai kwa ajili ya kuonyesha mtu kitu au nini. Mimi navaa kwa sababu inanipendeza. Yaani mimi nimependa. Nimependa kile ambacho nimevaa. Okay. Unavyoona mimi nimevaa. Nikule. Yeah, you can eat. So that's how it is. Okay. Kwa vitu vyangu vyote vitu ambavyo mimi hufanya. Mm-hmm. I don't do it for attention. Okay, mimi sijasema like uvae juu ya attention ama like nini. Dripping is always about attention. Ooh. Yeah. Karoto na hiyo. Anyways, mm-hmm. ni sawa. Mm-hmm. Wenye umevaa kai na kupendeza ni sawa, but wewe jua tu leo. Mm-hmm. Leo umevaa venye unataka. Mm-hmm. And I always do that. Mm-hmm. I always do that. Huwa navaa vile nataka. Wewe? Mm. Sawa. And nani kuuliza unapenda kuagi sana, si ndio? Kuagi? Mm-hmm. Until it makes sense. Like I like you until it makes sense. Wewe? Sawa. Mhm. Oh, tulia. Kuna venye like nongea. Mhm. Wewe ni mkost, si ndio? But guy. Sijui niseme nini. Speak it out. Hujani bamba, acha tu niseme tu kweli hujani bamba. Mhm. Mhm. But it iko tu sawa, si ndio? Mhm. Yeah. Next time try. Mhm. Try hard. Try kabisa. So, and unaona kuna sababu ya kila mmoja kuwa na personality yake. Ushanielewa? Jinsi nimesema tu hapo awali kwamba kinachokufurahisha hakufurahishi mtu mwingine na mimi pia akiwezi kunifurahisha. Sasa we kama hujabambika. Sio kwamba mimi sio bora wala sio kwamba mimi ni mzuri. Najua tu kuna wewe kuna tu yani kuna tu vitu ambavyo vitakubamba tu baadaye, unajua. Mm-hmm. Kama hivyo. So vile nimesema siwezi kufanya kitu kwa ajili ya kufurahisha mtu. Na vile vile siwezi kufanya kitu kwa ajili ya kunyeshana. Sio kwamba siwezi kudrip. Kudrip unaweza. Mm-hmm. Sio kwamba siwezi kuafford, siwezi kununua nguo ambazo hizo nguo hizo zenye wewe mwenyewe unapenda. Mm-hmm. Naweza. Na sio kwamba sina uwezo. Ushanielewa? Sio kwamba sina uwezo kifedha ama vitu kama hivyo. As long as balance is above your age, you are stable, right? Okay, but yeah. Unajua kuna venye first impression inakuanga poa. Unaona? Mm-hmm. So like ungekuja kuwa smart, maybe hata uvae hivi baadaye ingekuwa at least first impression iko poa venye ume dress in everything. What if first impression ni ku impress, mm-hmm. then after that ni kuboa tena. What if nije nikiwa nimedripu kabisa, mm-hmm. unipende kwa kudripu kwangu na kumbe behind the scene mimi sio mtu huyo. Behind the scene labda tuseme nikachukue nguo ya mtu fulani mimi nivae nije hapa nikupendeza na kisha baadaye unapata sina hizo nguo, kisha baadaye unapata mimi mtu wa kuparara, baadaye unapata mimi mtu amejakea miguuni. So utasemaje? Sipendi kunyeshana. Napenda kunyesha kile ambacho niko nacho. Ni sawa. It's your personality. Yeah, personality. Very different. Different people, different personality. Haitakupendeza? Na I'm always real, by the way. Let me tell you. Me, I'm real with you. Kama kitu kibaya nitakwambia, kama kizuri nitakwambia. Na sitakuonyesha picha nyingine yenye sio yangu. Nitakuonyesha picha yangu mwenyewe.
Ushanielewa? Sawa. Kuna kitu kingine unataka kujua? Sidhani kama kuna kitu kingine nataka kujua kwa sababu wewe mwenyewe tayari ushaboeka kabisa. Yaani umefika mwisho. Unafika mwisho ni baraka. Hapana, like ujani bamba like venye tu nimekuona. Unaona? So like nimekuwa disappointed. Mimi sijuangi kuficha. Mimi ukini disappoint nitakuwa nimemtaboeka tu. Sasa niliboeka tu juu ulini disappoint. Oh. So mabeka niko disappoint na muonekano, Okay. And by the way, you are very cute. Thank you. Nimeremba sana. I must recommend. Umevaa vizuri. Yaani sura, shape kila kitu. Asante. Wewe ni mrefu? Mimi ni mrefu. Hapo sasa ndio umekosea. Bora nimekosea. But wewe ni mrembo. Asante. So thanks very much for the compliment, whether negative or positive. It's the truth. I'm not going to say anything mentally. Oh, sijambamba. That's not me. I'm going to shibu. Sawa. Maisha lazima yasonge mbele kama injili, au sio? Hey, mambo? Poa. Uko aje? Niko poa. Uko kalu? Katikalu. Even nature. Nature? Naitwaje? Naitwa Alice. Alice. Kwa nataka ya pili? I can must. Yes, lazima hata si ya pili. Majina matatu. Matatu? Aiwe, jua mbili. Mbili? Yeah. Ya pili ni? Mbithe. Mbithe. Ehe. Okay. Kwa nuna cheka, ni funny? No, iko tu sawa. Iko tu sawa. Kutoka wapi? Kitui. Kitui. Kitui ndo home. Kitui, which part of Kenya? Kitui? Aujui Kitui? Na unaishi na Kenya? Eshe nyewe. I relate. I've never been to Kitui, I don't know where it is. Ujuu Kambani. Hapa sasa umepoteza kabisa. Wa? Unaishi Kenya? Side gani? Mbakasi. Mbakasi? Tasia. Sijali with time utajua Kenya. Utanipeleka? Mimi nikupeleke? Suitishe gari. Kwani unacheka? Si gari ziko? Okay. Alright, nitaitisha. Yaitisha. Nitaitisha. So, Alice. Unasiri wewe ni mrembo? Mimi? Asante. Yeah. Can say shape imeweza. Shape imeweza. Ina financeiwa ye kujangi bure. Yeah. Yeah, ikujangi bure, I know. Unaweza i finance. Muna cheka. Unaona kama siwezi? By looks unakaa tu hauwezi, by the way. Check ya di look yako. Naaje? Like ikai tu mtu mwenye neza vibe na yeye. Okay. Unavaa mtu mwenye akona look ina gani? Kwanza cheki tu guy rugged. So kivaa rugged like aina tu vibe. Tafuta rugged like za wasi. Mtu anaweza vibe nao. Okay. I'll do that. Okay, do it. So which kind of rugged do you like? Or which kind of look do you want as well? Achana tuna yangu kwa sasa. Kwa tuanze mimi nachukia dread. Okay. Why? Hivyo tu sasa nikikuitisha pesa ya saloon utanipea ama utaenda kuretouch dread? Sinta retouch yangu. Utaretouch yako. Na nikikuitisha 3500 ya saloon utanipea? Sina kupea tu. Uko sure? Retouch yangu lazima nikafanye tu. Sasa unaona like your attitude ya retouch yangu lazima nitafanya. Mimi ndaka by 2 weeks niko saloon.
Retouch si must. Nywele yangu ndo must. When I'm beautiful, mm-hmm. creative thinking. Mm-hmm. Nikiwa ugly, na think ugly. Mm-hmm. And, okay. Karibu. Mm-hmm. Karibu. Yes, thank you. And what I've noted, mm-hmm. you are very quick to judge by the looks. Mm-hmm. Na, sio mbaya. Ni vizuri sana. Mm-hmm. Yeah, ni vizuri sana. Na mimi kama mimi. Mm-hmm. Acha tunakwambia tu sahi. Mimi kama mimi. Mm. Siwezi wa vizuri kukufurahisha. Si must. Yeah. So actually mimi sivai vizuri kufurahisha watu. Mm-hmm. Because me, wakati natafuta pesa ya kujibaya vitu vyangu, mm-hmm. natafuta nikiwa mwenyewe. Mm-hmm. Hakuna mtu ambaye anakuwa kando yangu kunisaidia kutafuta pesa. Ndio sasa baadaye. Mm. Nienda nikabai vitu kwa ajili ya kumfurahisha. Mm-hmm. So that's the reason why whenever I buy something, whenever anything I have, mm-hmm. I have it because inanifurahisha. Mm-hmm. Na nimetumia jasho langu mm-hmm. kuipata. Mm-hmm. Wajua. So that's the reason why I don't sifurahishi watu. My personality huwa sifurahishi watu. Sasa wewe unifurahisha mimi? Yeah, siwezi pako kufurahisha. Guys, sasa wewe ni wa wapi shwali? Sasa unataka nitembee na wewe kikaa chokora? Haina noma. Hata haina noma. Utatembea mbele nibaki nyuma ama utembee mbele nibaki nyuma? No, as long as we are the destination is one. Destination? Aki unaweza pata nili divert destination nikaenda kwingine. Mm. Sasa so, unataka kuvaa venye unavaa mimi nitembee na wewe? Ati niende kwa hoteli niseme this is my boyfriend. Gosh, siwezi. You don't have to broadcast. Si ati kubroadcast. Imagine, mm-hmm. mi nimeua luku tu niko BA. Imagine tu niko tu adi kila mtu anasema manze ule dem. Mm-hmm. Eish, nikipata alafu mtu anaona natembea na mtu amevaa hivi. Mm-hmm. Kwani atanibeba aje? Sinaambiwa sina test. So, actually, ile kitu inakusumbua ni kile ambacho watu watasema. So, that's what makes the difference between me and you. Mm-hmm. I don't value people's opinions. Mm-hmm. I don't really care about people's opinion. Because I'm yako. Unaona mimi, mm-hmm. ata nivai kama chokola, mm-hmm. nisimenawe nikiwa naka chokola. Mm-hmm. At the end of the day, nitarejea kwangu. At the end of the day, mm-hmm. mimi mwenye nitajishughulikia, nitarejea kwangu. Hakuna mtu hata mmoja mwenye atataka kunijulia hali yama. Hakuna hata mtu mmoja mwenye atataka kujua nimelala vipi. Sasa simi kama wewe yuko social, sasa imagine mtu kama mimi nimevaa like venye nimevaa. I'm very social. Actually, mimi napenda sana kuwa katikati ya watu, napenda sana kupiga story na watu, napenda sana kufanya uchesi na watu, napenda sana kufanya utani, unajua vitu kama hivyo. Mm-hmm. Lakini, I must be real, I must be me, na siwezi kuwa hivyo vile unataka, ndiyo sasa watu wengine, waone, oh, anatembea sijui ni mtu wa aina gani, mtu amedrip vitu kama hivyo. Ah, mimi hapa na kwangu. Oh, unataka mwanamume aina gani? Mimi, mm-hmm. understanding, mm-hmm. dramatic as I am. Mm-hmm. Nikianza kisirani, unaleta kisirani. Mm-hmm. Tunapeana mpaka mtu mwenye atakuwa kwanza. Mimi sitaki kuapologize wa kwanza, wewe uapologize. Hata kama mimi ndo nimeanza. Okay, hata mimi napenda sana mtu mwenye anaongea sana, mtu mwenye anatoa opinion. But kuwa dramatic, tukianza drama na mimi pia nianze. Sina hapo kidogo watu watazamiana makofi hapa. Hapana. Hmm. Kujicontrol. Can you control yourself? Hey, baa sana. Unaona siwezi control. Sidhani kama unaweza kucontrol. Hey, naweza. Hmm. Baa sana. So mimi napenda pia mtu mwenye akona michezo mingi. Yani, lazima uwe mtu mwenye anajua kucheza, yani, utani, mtu mwenye cheza kiaje. You have to create jokes, you have to make jokes, yani, vitu kama hivyo. Hey. Na pia lazima ujue kupika. Wajua kupika? Hati kupika? Hmm. Si tunasaidiana? Kwa hivyo ujue kupika? Najua. Ujue kupika nini? Nikipika, mm-hmm. unakata nyanya. Hmm. Yeah, hivyo. Unakua kwa mafuta? Kwa mafuta, yeah, hivyo, tunasaidiana. Hmm. Yeah, najua kupika. So, hata tuseme anything kipika unakata nyanya kwa mafuta? Hapana. Mm-hmm. In short, nikipika, uko hapo unanisaidia. Sia tunapika pike yangu. Mm.
Eh. Mimi nikipika mboga unapika ugali. Mm. Hivyo tunasaidiana. Mbona usipike ugali nipike mboga? Hapana. Unajua kupika ugali? Eh. Mm. Unajua kupika chapati? Chapati? Mm-hmm. Hapana. Unajui? Mm. Unajui kupika chapati? Hapana, kwa unapenda chapati? Yeah. Tutanunua, usijali. I don't do chapati za barabara. Mbona? No. And when time? Not really. Oh. Nakula tu chapati homemade peke yake. Sasa basi utapika, nitakusaidia kupaka mafuta. Mm. Unajui kupika chapati? Mm. Ah, okay. Mhm. Unajua kufanya usafi wa nyumba? Mhm. Like nyumba inakuwa sparkly clean at all time. Eh. Hey. Okay. Utanifulia nguo? Mimi. Mm. Nikifua unaanika. Cha msingi ni kwamba ufue nguo. Kuanika sio shida. Mimi. Lakini utafua. Ndafua. Kama unaweza ukafanya mambo hayo yote, uweze kufanya, kama umeweza kufua nguo zote, ukamaliza, mbona usianike? Hapana. Mm. Kwani ndaumia mgongo peke yangu? Nguo ni zangu peke yangu. Ina maana kwamba kile kitu unafanya lazima mimi kiwe ndani. Eh, tusaidiane. Mm. Sisi tunaibonga companionship ni kusaidiana. Mm. Eh, tusaidiane. Nikifua, unakamua, unaanika. Mm. Labda nikikuhurumia tu, lakini sioni kanda kuhurumia. Mm. Tunasaidiana. Mm. Mm. You're very serious. Very serious. Unachekanga, do you normally laugh? Yani do you normally? A lot. A lot? Mm. Kwa muonekano wewe sio mtu wa kucheka. Mbona? You're just very serious person at all time. Serious business matters. Mm. Yes. So kwako kila kitu ni serious? Serious. Mm. Yeah. Okay. Sasa usipoweke sura ya kazi utafanya kenye nataka, uwezi? Mimi sipendi sura imekazwa. Iyo ndo mzuri. Sipendi sana sura imekazwa. When you bring jokes, we laugh. Mm. And it's serious time, it's serious time. Wewe unakaa mtu wa kulaugh? Mimi? Mm. Ah. And it's serious, it's serious. Mm. Mm. Wewe unakaa mtu anaweza nipiga ngumi? Mimi? Sasa kaka mkono kana kupiga na nini? Unakaa mtu anaweza piga mtu ngumi sana. Hii mkono inakupiga. Mimi sina nguvu ya kupiga mtu. Alafu unakaa mtu wa kelele kelele sana. Na mtu wa kupiga mtu kelele yani. Mm. Mm. Sasa tuseme nikose kidogo utanipiga kelele. Mm. Siwezi kuambia. Unaniambia? Mm. Ukijua mfanya makosa, come yourself. Mm. Jilete mwenyewe. Mimi si nakwambia mbona. Mm. Tunaambiwa mwenye macho afanya nini? Ambiwa itazama. Mm. Utajua makosa ni yako. Sina nyamaza. Mm. Eh. Hey. Okay. All right. Mm. Again, I think you need to adjust. Adjust what? You just need to adjust. Your personality. My personality is hard to adjust. We just need to adjust. For you to accommodate, like, unajua hapa duniani, watu tofauti. Now we meet different people every day. Mm. Kama utaangalia tu mtu kwa muonekano tu, yani mara moja tu na ushachukizwa, inakuwa noma. So, actually, thank you very much for coming. Mm-hmm. I've enjoyed your company. I've enjoyed being here with you. Mm-hmm. I think you're good. Thank you. Yeah, you're very good. Hey, mambo. Poa. Nikwaje? Niko poa. So, unaitwaje? Naitwa Vanessa. Vanessa. Mm. Mimi naitwa Russell. Naitwa Russell Khan. Ama vile vile unaweza ukaniita RKSLB. Nina majina mengi. Okay. RKSLB. All right. Unatoka wapi? Toa Kikuyu. Kikuyu. Mm. That's a long way away, right? Yeah. I think I know that place. I've been to that place sometimes back. I must compliment when mrembo. Asante. Mm. Ni mrembo katoto kafupi karound.
Asante kwa compliment. So by the way, mi nataka mrembo. Ya, nataka mrembo na sijui kama vigezo ambavyo mi huwa nazingatia, sijui kama mwenye utakuwa umezifikia. Vigezo gani? Mwanzo kabisa nataka mrembo ambaye anajua kupika. Pishi kitu cha maana sana. Kwa sababu mimi sio mtu wa kula kwa hoteli, wala sio mimi mtu wa kubeba vitu barabarani kila. Mimi nakula kwa nyumba. Hapo kwa kupika, itabidi umeni excuse, siji kupika kila kitu. Kila kitu? Hey. Ujie ta kupika maji? Like, kuna vitu specific najua kupika sirini, siji like kupika hivi. Wajua kupika chai? Chai ni unachemsha. Eh, najua hiyo. Yeah. What else? Only that? Kitu kama ugali siji kupika. Unakula ugali? Eh, yeah. Lakini siji kupika. So, hapo kupisha ujui. Usafi wa nyumba? Najua. Like nyumba inakuwa very, very clean at all time. Eh. Yeah. Unajua kufua? Hapo kwa kufua, una makucha marefu? Hebu nione. Ah, very nice. Natural one, eh? Usafi wa nguo, yani kufua, unajua vizuri, eh? Eh, kufua naweza fua. Okay. Kwa hivyo sasa, nguo zangu zitakuwa tu safi at all time. Na senye niko busy. Busy like, what can you be busy like doing? Like, kama niko na kazi ya kufanya. Kazi kama gani? Kazi. Like see, in the course of the week, si kuna tu siku umetenga. Si kuna tu siku moja unakuwa umetenga, ni siku ya kufua nguo, ni siku ya kufanya nini. Si ndio? Eh. So, are you good with that? Hey, I'm good. Na, hii. Niyo kupika. Una taka mwanaume aina gani? Taka mwanaume mwenye. Obvious looks, lazima tutaangalia. Plus pia baby girl treatment, you know, ni lazima. Which is okay in that baby girl treatment. What do you mean, like unataka kufanywa nini? Yani ndio sasa udike kabisa, unataka kufanywa nini? Like nikisema nataka kitu, siwezi kuniambia next time. Vitu kama hizo. Only that. Like kusema kwamba umetaka niku nene nikakubalia mandazi. Ah, msi mandazi. Mandazi si baby girl treatment, like nikiweza kuambia ndaka pisa za nywele. Au hesitate, tuma. Okay. Pia kupelekwa out. Sati kunipeleka kibandaski. Pelekwa like pali fancy. Pali fancy. Like some kind of lifestyle, you know. You wanataka pali pa kifahari. Kitu kama ya. Okay. So, vitu vyote mimi nikikufanyia, utakuwa sawa kabisa? He, nitakuwa sawa. Mimi nitatimiza lengo lako. Na yangu utaweza? Lengo yako ni gani? Mimi nikandaweza. Ujue kupika? Nijue kupika? Unajua kupika? Of course, I know. Sasa utakuwa unapika. Don't you think it is somehow weird, like tuko kwa nyumba mimi napika, then unaniangalia, utajua kupika? Don't see weird some, ni romantic? No, we don't get the excuse of being romantic kwa vitu ambavyo hapa sasa tuwe too real. Kuna baadhi ya vitu ambavyo unafaa tu kujua kama msichana, kuna baadhi ya vitu ambavyo lazima tu kujue. Yeah, romantic will be romantic. But kuna vitu pia lazima tu kujue. Unajua? Apart from being romantic, kuna vitu kama kupika. Unajua tu kupika. Yeah, this is something you know for free. Seti siji kupika kila kitu. Yeah, hujui kupika kila kitu. Seti kuna okay, specific. Kuna vitu unajua kupika specific. But we can't eat those specific things every day. Sasa ikifika upatunda kule unapika. What if the only thing you know to cook is one, and our menu, hiyo kitu inapatikana tu mara moja in a week?
Does it mean I'll cook hii wiki nzima, mimi nitapika tu wiki nzima? So marafiki zangu wakinitembelea wanipate mimi napika, alafu mrembo wangu yuko pale ametulia, inakuwaje? Kuna jali vile utasema. Sio tu unajali wenyewe. Marafiki zako wanasema. Hapana? Mimi sijali. Unajua wewe ni baby girl, wewe ni mrembo sana. Na kile ambacho kimebaki tu ni kitu kimoja tu. Kupika. Wasi unaweza nifunza? Are you ready? Okay. So lisema iti lazima tu ni kutreat vizuri. Kitu kipi tena? Kitu kipi tena? Na spendi like mtu mwenye anakuwa na fake promises. Like kama unajua utaweza kufanyia mtu hii kitu, kuna jagani home promise. Saina like spendi mtu wa fake promises. And by the way, you look very cool. When you talk about Sika? Ah, sisa. Sisa. Ni rare. Very rare. Like tuseme tu nikukasirishe, unafanya nini ukikasirika? Kuna baadhi ya watu ambao wakikasirika utapata hasira zake, anapiga kwa TV, anapiga TV ngumi, anavunja, wengine wanaenda sijui wanafanya nini. Kuna mtu hata anaweza akakupiga hata na rungu. Yeah. Mimi so, kasirika na nyamaza tu. Kunyamaza? Eh. Do you think it is good kunyamaza? Like kwangu ni mzuri. Like kitu kimekukasirisha lakini wewe umejimazia tu, ya, utaki ku let it out, utaki kuongelea. Kwangu inawaka. Ikilipuka? Watu kunyamaza ni hatari. Sasa mimi nimeshazoea. Okay. So sorry to ask. Have you been in a relationship? Or this is your first time? Si first time. Hapo awali ulikuwa kwa mahusiano? Eh. Okay. So, what happened? The long story. You can cut it short. Yo boy, vitu zenye alikuwa anataka si zenye mimi ningeweza kumfanyia. Kama vile mimi sasa hivi nataka unipikie. Ah. Zake ni different. Okay. Kanda private. So kuna jambo lingine pia huwa sipende. Reason why nimekuuliza kuhusu hiyo. Amon pasu mwenye tukiwa tuko kwenye mahusiano huwa sipendi kulinganishwa na mtu mwingine. I don't like me being compared to someone else. I'm me and that person is that person. Shanelia. Yeah, comparing me to somebody else, I always don't like it. So I hope if kama utanikubali, I hope comparing me to someone else is it's no. Right? Na relationship yako nyingine iliendaje? Yangu? Mimi niliacha kwa muonekano wangu tu. Kwa muonekano wangu tu nikaacha. Alisema mimi sikai poa. Alisema mimi yani sina vibe. Unajua? Unajua kawaida ya wasichana kuwa wanafurahishwa na vitu vidogo vidogo sana. Ya, alisema mimi sivai poa, vitu kama hivyo. So that's how we parted ways. But I must recommend myself kwa sababu mimi kutreat, nile mtreat vizuri. Na vile vile mimi, msichana na mtreat vizuri tu. I do my part. So you two just do your part. Kupika tu peke yake ndio part yenye unapenda kwa msichana? Vitu vingi. Yaani moja tu kati ya vitu ambavyo unahitaji. Kama vile sisi nimekuambia kupika, sisi nimekuambia usafi wa nyumba, au sio? Na pia napenda mtu ambaye amechangamka. Mtu ambaye amechangamka. At least sometimes we have to make jokes. Mimi nitakuja hata nikuchune kwa masikia. Nikikuchuna utanipiga ngumi.
Hapana, siwezi kupiga ngumi. Okay. Right. Nimebambika sana, eh? Nimebambika sana na wewe by the way. Wewe ni mrembo, you are very cool. I can vibe with you. Nimebambika sana na wewe. And I must say thank you very much for coming. Asante sana kwa kutenga nafasi na kuja siku ya leo. Natumai kwamba tutaendelea kutoka hapa, sio? Tutaona. Tunaona tu. Mimi nishaona. Tutajua. Okay. Thank you very much for coming by the way. You're welcome. Okay. Hey, mambo. Poa sana. Waje? Niko poa. Au unaitwaje? Naitwa Becky. Becky. Yep. Becky nani? Lazima ujue ya pili lakini. Exactly. Mtu akipewa majina huwa anapewa majina matatu. Mimi nataka tu mawili tu. Hello. Si lazima naitwa Becky so. Tuendelee. Yeah. Okay. Okay. Right. Kutoka wapi? Natoka Kitale. Oh, so umetoka Kitale ukija hapa. Yeah, nime fly by the way. Wow. Thank you. Okay. Naitwa Raso. Ras? Raso. Rasho? Raso. Okay, hata hiyo jina yako juu kupronounce. Wasema naitwa? Naitwa Raso. Raso. Unatwenga. Kwa nini dem? Unaweza ongea, just be a man. Naitwa Raso. Wacha kutwenga. Unaitwa Ra. Speak. Ha ha ha. Hilo ni jina langu, nilopewa na mama na baba. Thank you. Eh? Thank you. Yeah. Natoka upande wa Tasia. Tasia. Yeah, niko hapo kwa ajili ya kutafuta mrembo. Yule ambaye tutamatch na yeye. Yule ambaye atafika atakuwa na vigezo ambavyo na nazingatia kwa wasichana. Okay. Yeah, yule ambaye kwanza anatafuta msichana ambaye anajua mambo na upishi. Tafuta msichana ambaye anajua mambo safi wa nyumba. Yeah, msichana ambaye tunaweza tukafanya. So in short, unatafuta housewife anayejua kupika, mwenye anajua usafi ya nyumba. Hello. No, mwenye unajua kufanya hizo vitu. Msichana lazima ajue vitu kama hivyo. Na yeye kama mwanaume unajua hizo vitu? Msichana lazima ajue. One thing. Msichana lazima ajue kama hata kama haijalishi kama utafanya ama kama utafanya. Lakini lazima tu msichana ajue vitu kama hivyo. Wewe mwenye unajua? Yeah, mimi najua. So natafuta msichana ambaye tunaweza tuka vibe na yeye, yani tufanye utani yetu, tukachekecheke, unajua? Yeah, to see not a dull person. Unataka comedy ili tukachekecheke. Kwani mimi nitakuwa hapo kuchekesha bro? Lazima. Si lazima? Eh, kwani utakuwa umenikazia, utakaa tu umenikazia macho, kwani wewe ni hakuna station ya cartoon unajua? Sijui. Niko Lydian. Mimi sio mtoto ni watch cartoon. Ubongo kids. Ujizo zote. Acha ufala ati nikuchekeshe. Mimi I can't be there for that. Lazima nichekeshe. Lazima nikuchekeshe. Ah. Ujui smart joker. Ujui smart joker. My dear. Enda chache. Yeah, so I cannot be there for that. Okay. Yeah, hapo so, kwa usafi. Well, unajiona msafi kwanza. Uchafu forever. Hapana, unajiona msafi. Bro. Nyumba lazima kiwe kisafi. Kwani wewe unaishi pale unaishi kwa kaji. Kwanza tunaza kwa self bro, unajiona msafi. Pale unaishi kuna kaji. Kwenye naishi sitake kujua kwanza ni very sparks. Okay, sawa imeenda. But ni sparks. Angoa, clean. Thank you. Unataka boy na gani? From the look of things actually. See, we're talking about usafi. Auko hapo. Yenda. Angalia rasta zako bro. Usafi na wewe ni X. Okay. Yeah. Usafi X. Ile kitu mimi najua. Uwezo ukaniwekea. Ni mwenyewe najijua. Na I think utataka eti nikuwe na vigezo ambavyo vitakufurahisha wewe. One thing let me tell you. At I don't know why I'm here. Cause mimi a guy kwanza na dread is a no.
My dear, I don't know what I'm doing with you hapa hili kwanza. Ujui kwa nini uko hapa? Na ulitoka toka kwa nyumba ukija. Okay, sikuwa najua nitameet nani. See your life. Mm-hmm. Actually hata sioni life hapa hili. Jiangalizo nywele. A dread a man. Mm-hmm. Okay, will you be taking me to salon? Mimi ndio nitakuwa nakupata na kupelekea salon. Hello. Tunajipatana. Ama so, tunapatana. Nitakuwa nakupeleka salon. Ama tuwako nenda wote, tunashikuwa visho wote. Nilipo ziweka. Ai, my dear. Ulinipeleka wewe. Ai, hata unakatu, Sara. Ngoja. Nilipo ziweka. No, dread is a no, actually. My, I don't know. Mbuna tunongia lugha ya wanaume. Sibasi, just be a lady. Hamida. How are you? Okay. Asabalheri. Okay. Adhui ya muhi. Okay. Because dread, some, wait, okay. Actually, okay, ni sawa umeka nywele, ni sawa dready. That's very much untidy. My dear. Bedo unanikalia Hamida. Thank you. Ulikuwa nasema unataka mwanamke na kazi? So, actually, sio lazima ni kazi taji zote kwa sababu mimi kiangali tu vigezo vile ambavyo unahitaji kwa mwanamke. Unakwangu hakuna? Hakuna, hata moja. Are you a Kenyan? It doesn't matter. Wacha nikuambie. Mm-hmm. True definition of a Kenyan lady. Niangalie vizuri. Wewe inafaa tu kudeport. Wewe unakaa tu mtu wa Djibouti. You belong Kenya. Wala you don't belong here. Okay. Yeah. Wacha hivyo naleta sente ya Mombasa. Sini ongea Kiswahili ya kenye tumezea. Tunakujua wewe mumbi. Yeah, ongea. So you cannot do me the ile accent jini yo, utaka usafi usafi mwenyewe mwanaume jione, jione, Sara. Kwa sema nini nge? Unatumia miadarati? Lazima. Nawanda. Nawanda, cause tuna uwezi ni pedi wangu. My idea, don't tell me that, Maina. Nawanda. Unasikia niazi? Kasa hii kima, uwe umekuja hapa kutafuta nini by the way? Do you know what you are losing? Unge dress well by the way, unge toka pedi na bibi. Na kuambia mi ama wife material. You. Ya unanisikia. With the nose ring. Basi pole. Anyways, nose ring inakufanya ni? Itakuongezea nini? Jiangalie, okay. Bro. I think nimeangalia vitu ambavyo nazingatia. Na kika sijaona kwako hata moja. So actually sijaona pia kwako hata mbili. Kwanza mimi nataka mwanaume ana hela, pesa mjini, unasikia? Ndio love language squeeze mjini. Okay. Hata na kuangalia unakale kama chokora mwenye chokorule au very poor. Shona chokora maskini. Matumi ya chokora wote ni puu. Kuna kitu. Wesa unakaa ule wa chini kabisa. Shona chokora mwenye akona hela. Wewe unakaa ule wa chini kabisa. Let me tell you something. Okay. Venye unakaa, my dear, do you know actually hata vile umedress I can afford you. I'll be very grateful. Sasa umekuja kutafuta sugar mani. In fact, if you can be juu nikikuangalia. You'll be very grateful for what? Why giving you my money? Ngoja nikikuangalia kwanza unakaa. Yani you like older than me. So I think that oh my goodness. Thank you, umeona hivyo. Okay, my sugar mommy. That's I can be grateful by the way. With that you can teach so me. So sema tu umekuja business. Hakuna business idea hapa hivi. Unasikia? No, kwako it's business. So kwa by the way, kwako it's business. Oh, you can be my sugar mommy. Ukaniweke vizuri. Ukanibia nguo, ukanibaiye nguo safi safi, nika drip vitu kama hivyo. Yeah, hata ningekuwa ile sugar mommy, you cannot be my sugar boy. Uwezi, my dear, uwezi. Hata vile unakaa, okay, can you even go for 2 seconds? What are sugar mommies for? Can you? What? Can you? For even 2 seconds? What's that? So please, it's an opia. Tumekataana. Ni sawa. We are not compatible, bro. We are not. Hatuingi. Yeah, unaweza afford kitu kama injini, bro. Uwezi. Kitu kama kipi? My dear. Comment any stuff. Taku take time, bro. Okay. Yeah, uwezi. We are not.
We are not. So finally umekubali. Yeah, nimekubali. Yeah, take a time. Okay, just take your time. Ujiangalie vizuri. Next time pia. Tapata. I think I'll apply to be your sugar boy. You can be my sugar mommy because unajua mambo hayo vizuri. So thank you very much for coming. I've enjoyed. You have enjoyed. Yeah. Mi nienda kutapika saizi yo ni maharo. Yeah, okay. Nasikia vibaya kukuona hata. So disgusting. Nienda kutapika. All right. Yeah. Nienda kutapika. Thank you. Thank you. Chamele. Hey, mambo vipi? I'm back again. Tumekuwa kwenye leti na imeenda poa. Sijaona kitu kibaya. Ila... kuna changamoto kidogo. Msichana wa kwanza tuweza kuvibe na yeye, tuweza kuongea vizuri na kulikuwa tuna changamoto kidogo upande wa upishi. Kuna baadhi ya vyakula ambavyo anajua kupika, kuna vingine anajui kupika. Lakini kuvibe huwa tunaivibe vizuri. Nimetoka date but nimekuwa disappointed juu sijapata kitu yenye nilikuwa nataka. Boy mwenyewe alini disappoint. The first time nilimuona, dressing code yake, venye tu ye mwenye amejibeba, anakaa tu venye anataka. So it's a no. Msichana wa pili vile vile alikuwa mzuri, msichana mrembo, lakini upande wa kuvibe tu kuvibe vizuri, kwa sababu alikuwa anakaa mtu wa kunipiga. Alikuwa kama mtu, anaweza kapiga mtu vibaya sana. The guy is not to my expectation. Looks zake like dread. That's not what I expect from a man. Like for me, it's a no. Ajani nice too from the beginning. His appearance looks just like that. For me, it's a no. Msichana wa tatu, alikuwa msichana mrembo pia vile vile. Katoto fupi round. Alikuwa ameweza. Anakuwa anajua kufanya vitu isipokuwa tu kupika. Na alikubali kwamba kupika, anaweza kafunzwa. Na alikubali kufunzwa, na alikubali kufanya. So pia alikuwa msichana mzuri kabisa. Nimetoka date na nilikuwa nakuja nikiexpect ndaona tumeatanibamba, lakini huyo hao nimemwona tu nikachoka, nikaishiwa na words kwa mdomo. So it's a no. Msichana wa nne. Msichana wa nne alikuwa moto hatari. Yani yule tulijaribu kuvibe lakini hatukuvibe kwa sababu alikuwa juu kabisa, na kama kaida yangu mtu akiwa juu mimi siwezi kuwa juu. Mtu akiwa juu nakosa cha kusema yani. So mtu kama sidhani kama tunaweza tukaelewana, hata tukiwa kwa nyumba sidhani kama tunaweza tukaelewana. Okay, nimekuja date lakini huyo boys wajanibamba. Like boy dread yaji. Kwa nini atakuwa mama kwa nyumba? Tena akai pesa. Unajua siku hizi ni yeye. Money talks. Akai tu anakaa kunitegemea. Alafu ananiitamia ati nakaa sugar mami. Ai, bro hizi. Hizi kabisa. Tena anakaa kijenzi. Mimi nataka mbaba, tumbo, kitambi umesimamisha. Nataka kuwekwa. Mimi sitaki kuwekana. Hivyo tu saa ijani bamba. So kwao wasichana wote. Kwanza yule ambaye amenibamba, yule ambaye kidogo tuafikie kwenye vigezo ambavyo nilikuwa nazingatia, ni msichana wa tatu. Natumai kwamba amenikubali. Msichana wa tatu alinibamba, kila kitu alinibamba. Na sidhani kama nimetoka bure. Hapa sidhani kama nimetoka bure.